Mtukufu Rais. Ndege anayepita unamuona pale yuko majini anajiandaa kupaa. Ni ndege aina ya bata ngei. Ndio mtukufu Rais, ndege yuko tayari kuweza kupaa angani. Mtukufu Rais, ndege wa pili aina ya njonjo. Ndio hiyo yuko imara anaonesha ustarabu wake. Mtukufu Rais, ndege anayepita wa tatu, ndege aina ya kigogo. Ndio hiyo mtukufu Rais, ndege ambao wanafuata ni ndege aina ya muhau ambayo wanapatikana pale upande wa Nakuru.